kuna pazia nzito likining'inia moyoni. Mambo poa. Uko poa? Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe eneo hili, kwa sababu kwa muda sana nilikuwa nikihitaji nafasi kama hii kukutana na wewe, lakini nikawa naikosa. Unajua Nyamizi, kuna kitu ambacho unachokiona katika hii dunia ambacho kinatawala kwako wewe, alafu na misemo inayosemwa ni tofauti kabisa. Yaani unataka kusema nini? Sijaelewa. Namaanisha hivi, wahenga wanasema ndege wafananao ndio huruka pamoja, lakini mimi ninachokiona kwako wewe, yani wewe ni mbuni alafu unaruka na ndege kasuku. Ni tofauti kabisa. Naona umeamua kumtukana mume wangu. Ukitoa ule mzigo utapumua tena. Nyamizi, sikiliza basi. Naomba nielewe basi. Kuna kitu ambacho wewe ukijui. Nyamizi, mimi mwenzako nakupenda, na sio leo tu. Tangu nilivyoanza kuona nilikuwa nakupenda, lakini nikawa najiuliza ni jinsi gani naweza kusimama na wewe na nikakwambia kitu chochote. Kiukweli nikwambie tu, nimezama mazima kwenye kina cha bahari ambacho sijui kina urefu gani. Yaani hapa nilipo sijui hata nikwambie nini ambacho naweza nikakwambia utanielewa. Nimeoza nyanga, sijielewi hapa. Hivi kweli mimi naweza nikakusimamisha na kukwambia maneno kama haya? Kama kweli unajua mimi nakuheshimu na tunakutana mara ngapi. Kama ingelikuwa hivyo basi ningesema yote, lakini kwa tafuta sehemu kama hii ambayo naweza nikakwambia lolote ambao unaweza kanielewa. Hebu nielewe basi, mtoto wa mwanamke mwenzia mimi. Nyamizi. Kiukweli yani hiyo ndio sumu ambayo ipo ndani ya nafsi yangu. Sio jambo la unasema labda niweza ikatuzuia sisi. Unaweza ukafanya hivyo kwa sababu ili mradi usikae bachelor, na wewe umeolewa ni hivyo hivyo. Na kweli unajua ukimfuata mwanamke ambaye aliolewa, kwanza amejiheshimisha, amekubali ndoa, na hicho ndio kigezo cha kwanza ambacho nimekiona, kwamba hata kama mambo mengine anaweza kaendelea, naweza huyu akakuacha wewe mtu wako nikakuweka mimi ndani. Hebu naomba nitoe basi katika kifungo hichi, nami niwe mfungwa huru. Ni kifungo kikubwa sana ambacho nimekipata kutoka tangu ninakuona mpaka leo hii. Nyamizi. Basi saa tena nitakwambia. Nashukuru kwa hilo, ila ningekuomba pindi utakaponitafuta muda usio mwingi, na bado ningeomba unipe jibu ambalo lina matumaini na maisha yangu. Najua kabisa huko kufikiria kwako utanipa kile kitakachonipa furaha. Kwaheri. Kwaheri. Tajiri Kidi Rasta. Unajua siku 3 hizi Kidi nimekutafuta kwa mama kule sijakupata, nimeenda kwako hapana, nimerudi mtaani kule nakochezaga draft au upo, nikasema Kidi wamemuiba. Kidi umeishiwa kodi ukatoroka. Ila nikasema mke wako yupo nyumbani uweze ukatoka. Ni kweli sikuwepo siku 2-3 hizi, nilipatwa na matatizo. Kuna hawa vijana wanaoiba mitandaoni. Sio vijana tu, ni watu ambao wanaiba mitandaoni. Na? Kuna hawa vijana wanaoiba mitandaoni. Wale sasa ndio ikapelekea mimi kukamatwa, kupelekwa polisi. Ngoja Kidi umeiba mtandao Kidi. Wewe hujanielewa. Yaani kuna mtu ambaye mimi nilikuwa nawasiliana naye. Na kule polisi nilivyoambiwa kuna namba 5 za mwisho. Tulikuwa tunawasiliana na huyo mtu na namba yangu ikiwepo. Kwa nikaitwa, nikaenda kuisaidia polisi. Baada ya kutoa maelezo yaliyokamilika, basi nikaonekana niko nje ya sheria, ndani ya sheria maana yake sijavunja sheria. Na huyo kijana ameshakamatwa. Kwa hiyo basi mimi nikaachiwa. Kwa hiyo leo ni siku ya 4, unajua nilikamatwa na siku 3 zilizopita, leo nimeachiwa siku ya 4. Kidi ulikuwa polisi? Acha basi Kidi. Kweli nakwambia. Kwanza
sio mbaya kwa kuwa umetoka huko mzima na mimi ndio niko muone kama navimba hivi utastuka na kuona naira Kidi naira. Kwa hiyo kabla hujaingia nyumbani nikupeleke kwanza pale kwa mama muuza ukakate 1, 2, ukakate 3, ukakate 4, 5, 15 uje nyumbani ukapumzike. Sawa. Na hapo nashukuru mimi hapo naenda kutoa mkosi wa polisi. Mkosi wa jela. Bwana mimi sijafika jela. Niliwekwa kizuizini. Kusaidia polisi. Jela wange bwana sijafika jela bwana. Wa polisi maabusu watakuja kukutana na watu wa kadhaa. Katabia usione aibu Kidi, hizi ni gharama kwa ajili yako. Mimi nimekwambia kutoa leo. Katabia mtu wa jela, ulikuwa jela. Oe, heshimiane bwana. Sio kununulia pombe na mimi nimekaa jela. Pale nilikuwa maabusu. Yaani tena sio maabusu. Nimewekewa tu kikaangoni siku 3 siku 4. Sasa naambia mambo ya jela, unajua jela watu wanafanywa nini babu? Hawafanywi kitu. Sema ulikuwa policeman, katabia, acha aibu. Weka shares. Acha aibu. Wewe unajua umekaa siku 3 hujazinywa hizi. Siku ya 4. Mimi kila siku niko hapa na hela bado ipo. Na polisi kila siku grocery zao wanafunga. Nataka kuoa. Yaani wewe kuoa. Wewe. Wanawake wana huruma sana. Kwa hiyo na wewe ukaiba mtandao. Hayo na yetu yaache basi na wewe bwana, kila mtu tusikie hapa kinachofanyika. Acha sana mimi kunielimbia vibaya kuhusu mapenzi. Basi wewe tuyaache kurudia. Katabia, sije mtu akakwambia usinywe bia, kunywa bia ulikuwa jela. Niliona pazia nzito likining'inia moyoni. Kuna maneno hayasemwi yanazunguka kimya. Kila tabasamu la bandia linauma taratibu, na macho yakificha jua yanaomba usiku. Usiogope nuru ikikugusa leo, kitu cha kweli uponya hata kama kinachoma. Sema kweli we huru, sema kweli we huru. Ukweli ni mlango unaofungua roho. Sema kweli we huru, sema kweli we huru. Ukitoa ule mzigo. Mama, mimi nangoja nifanye haki na umejua mama. Unajua umenishtua wewe. Utakuja unipe pressure. Unakuja unaleka kama umefia, mimi nikajua labda hata kuna msiba. Hayo mwanaume anakufanyia kitu gani? Mama, unajua tulifanyia wewe mwanaume mwenzenu. Haya kitu gani? Nimemfumania kitandani kwetu. Yaani tunapolala mimi na hivi kweli mama. Sijakuelewa vizuri kwamba umemfumania ndani mwako. Unamolala wewe kwenye kitanda chako au unaota? Yaani yule mkwe ninavyomheshimu mimi, ninavyomthamini, kwani anaweza kufanyia uchafu kama huo? Posa ngapi hapa tumezikataa? Sikutaka mimi uolewe na wanaume wa ovyo ovyo. Nikamwona yeye ni mtu mzima mwenye hekima na adabu, kumbe ndo mshenzi kiasi hiko. Mama, mimi najuta hata kuolewa naye yule mwanaume. Yaani najuta. Kwa sababu au maana angefanyia huko sehemu nyingine. Kweli nyumbani kwetu mama. Wala hata usijute. Shimo kalichimba mwenyewe na ataingia. Binti yangu ulivyo mrembo, alafu upate heka za mwanamume. Kwanza yule mwanamke bado yupo hapo ndani. Bado yupo. Yuko ndani. Yupo ndani. Yaani njui huyu. Lini moyo unavuta, kuna siri mezani bado haijapoa. Ukisukuma ndani inakuwa mzigo mkubwa. Ukipa jina lake inaanza kuondoka.
usiweke iliona pasia nzito. Kwenye odi. Odi humu ndani. Karibu. Asante. Sheni. Za leo. Salama, karibu. Asante, za kwako. Safi. Samahani, huyu jamaa nimemkuta? Hapana, ametoka. Ametoka muda mrefu sana? Hana muda mrefu toka ametoka. Basi haina shida, kwa kuwa nyinyi wote ni mwili mmoja, nimekukuta wewe sio mbaya. Ameacha hii dawa yake. Alisahau wapi? Kuna sehemu nimeikuta na hisi haikuwa amekaa yeye, kwa hiyo ndio maana nimeamua niilete. Basi sawa, asante. Lakini atakaporudi mwambie Kidi ndio ameileta, na umwambie pale alipoiacha mimi nikaichukua nikaileta. Tena naomba umsisitizie sana, tena sana sana sana, mwambie mimi ndio nimeileta, na uhakikishe nakwambia ukweli wapi alipoiacha. Aniambie ukweli? Ndio. Ukweli upi? Sasa ukitaka kujua ukweli, basi hakikisha unamwambia au unamuuliza wapi kaiacha, na hakikisha anakwambia ukweli. Shemu, kuwa na amani, ila nakusisitiza sana, hakikisha unamwambia hilo ambalo nimekwambia. Siku njema. Kumandani inakuwa mzigo mkubwa, ukipa jina lake inaanza kuondoka. Usiweke minyororo kwenye sauti yako, kuna amani ya kweli ndani ya kukiri. Sema kweli we huru, sema kweli we huru. Ukweli ni mlango unaofungua roho. Hapo hapo. Shikamo mama. Shika ya kwako kwanza, afu na mimi ndo nitashikamo. Jitu siokuwa na haya. Jitu zima lakini ujitambui. Hivi unajielewa kweli wewe baba? Akati nakupatia binti yangu nilikwambia nini? Sitaki binti yangu apate heka ya aina yoyote. Tukakubaliana ndio. Haya. Hivi wewe na utu uzima huo unaweza kumfanyia binti yangu mambo ya ajabu? Ndio maana binti yangu anaparuzika, sura inaparama kwa ajili yako wewe. Usiyekuwa na haya, malaya. Mama, punguza ukali wa maneno. Apunguze ukali kitu gani? Baba mtu mzima, nimekuheshimu, nimekataa barua nyingi za huyu binti yangu olewa. Nikakuona wewe ni mtu mzima, una hekima na heshima, utaweza kumtunza binti yangu. Leo unamfanyia mambo ya uhuni. Wewe nimekushukua ugoni na binti yangu wewe.